Ai buda. Unajua kuna jamaa amenitishia man. Wewe mko unatishia gwaje huko. Si uniko boy mimi nakogana kwa nimesomea vita mimi hakuna mtu huko anaweza nistua mimi. Mambo na vita mimi sijuangi. Nikwambia. Mimi vita nimeivia bana. Wewe usifai usioitishiwa na mtu. Unajua kuna vita nyingi sana. Sasa mimi sijui unajua gani. Kuna vita ya mademu hivi eh. Hizo vita za mademu sasa kwanza mimi kupiga mademu kwanza mimi na wanyoroshaga kwanza. Ai, mimi napiga gama dem baya sana. Kwa hivyo utanisaidia? Kwanza vita napiga gama dem na pia mtu amenyanganywa dem. Ukinyanganywa dem tu ni koboi mimi na kunyoroshia mtu baya. Ah, buda hapo tutajengana. Hizo packages za vita mimi. Hizo na koga nimeivia baya sana. Usinyonage tu hivi hivi ati nini hapa. Ai, mimi na packages wewe hapo uweze nini. Hapo nakutii. Mimi na kwa hizo mapackages zimekuhesabia ukipigwa na dem, si ndio? Hiyo ingine ni ya watoto kuchapwa na mama yao. Hiyo sasa. Hiyo ingine ni ya kuchapa kama unataka kuchapa bibi yako vizuri ingine na kufunza venye unafaa kumchapa. Bado umesoma. Hiyo ingine ni ya ukipigwa geta. Hizi mapackages mimi nimeivia vita, hakuna mtu anafaa kukusuku kukiwa na mimi. Sasa una daima ngapi? Sio je hapa naipishaga na paipigo, sasa itategemea ni gumi ngapi nitamweka. Unajua sasa sijui huyo mtu venye atoshana. Sio juu sasa naipishaga gumi iko na bei yake, teke iko na bei yake. Yaani ni vitu kadhaa wa kadhaa hivi. So wafa unafaa unitoboke, wafa tu utoe pesa. Utoe goja. Oya cheki. Oya. Niaje. Cheki. Naona umse. Alikuwa anadai niombe namba yako nini? Wewe nini wewe nikakwambia niombe namba wapi? Mtu achapagwa na mama yake hata si. Mimi ningitaka namba yako. Aje choche tu. Wewe nini wewe unajua unachapagwa wewe buda cheki. Okay, utaanza kucha. Street mnaambia chenye mnataka. Okay, so anakuogopa huyu. Ah nini? Mimi nikitaka namba yako naweza kuogopa. Okay, nakupa namba yangu hiyo venye unadhani. Excuse me. Nipatie tu. Cheki. Acha nipewe namba na yeye. Ni sukae na huko tu. Acha mtu mmoja apewe namba. Hapana. Hakuna mwenye anapewa. Afadhali tu acha tusipewe. No. Acha mtu mmoja. Hapana. Tuachane na hiyo namba. Nimekataa. Nisukae na huko bana hivi. Unajua unapiga kwa hiyo namba kuna mtu anapewa. Utapiga na midio ndakulia. Cheki. Hai, niandikie tu. Acha niandikie namba ni nini? Ah no no. Acha hata mtu simoje. Okay. Bila kufanya mtu mzima. Api niandikie yako hapo ni kuflash. Yes. Namba na dai iko kwa line. Usitupe. Ya lazima uche jina hiyo. Lazima niike line. Sio simu yako basi yake nini? Kazi. Lakini ai wewe, simu hiyo hata button azifanya ginike tu. Yangu iko na bonus. Yawe bonus gani? Yeye huyu anatoa battery ndio yekele. Yangu nafinyaga hapa juu unaduga hapa na kamwi. Danganywa watu. Acha na yeye ni yekele. Kibaya cha jitembeza. Niike kwa hiyo. Na wewe. Okay, unanisaidia nataka aje. Mimi nakusaidia. Mimi okolea wase huku mtaani. Acha hata uone nikitoa nini. Sasa uko na line hapo. Sasa unajua simu yangu ni zile za kuduga hapa. Okay, inaduga gola hii. Alafu mimi nakaaga tu hapa juu. So sikiende kwako nichukue shindano nidugi hapa hivi alafu nikutolee. Okay, basi rakisha. Ya kwetu ni hapa hivi. Hii fence hivi. Ni hapa hivi juu. Sasa nipigie bro yangu ni atefu. Hata unacheki hii gari ni yangu yangu baby. Oh. Mbele unaitwa? Mimi naitwa Karo. Oh, baby napenda mwadimu anaitwa Karo. Hadi mimi naitwa Brian penda magwani. Brian penda magwashi. Mimi nakwaga ule msee sasa hata tukienda kwa guka hata tupige simu na tukae tu siku yote. Wewe ulizora mtu huko video. Lakini instead ya kwenda kwa coach ungetumia miba ama kijiti utoe. Hii kitu yezi toka tu hivi. Acha nikwambie Karo. Karo mimi siwezi giza tu hivi. Stand na huko juu. Pitia hivi. Ndio hivi juu. Karo si unajua siwezi kuigiza tu hivi. Karo ni nani? Tubua mke uniambie Karo ni nani? Wako wapi? Karo ni nani? Eh? Karo ni nani? Sema Karo ni nani? Nani? Karo. Huyu mwenye mnaingizana hapa hivi. Karo ni nani? Oh, nilikuwa naota na wewe. Sasa kwa ndoto ulikuwa Karo. Ilikuwa wewe hata ilikuwa wewe. Naona tu unavaa hapa ma jacket kubwa hapa hivi. Ni kwani sikupe joto ya kutosha? Hata nilikuwa nimeacha hata ni hata nini? Karo ni nani? Mbona unataka kusema? Ni venye nilikuwa wewe ulikuwa Karo kwa wewe ulikuwa Karo kwa hiyo ndoto. Tulikuwa na wewe. Alafu tulikuwa tunaenda ilikuwa Mimi bado amka. Karo ilikuwa wewe. Toka. Toka. Naenda wapi na si asubuhi sasa? Hiyo shida yako. Mimi nataka uniambie Karo ni nani ama utoke. Si nilikuwa naota. Sasa mtu ataota na amani. Sasa unaota na Karo na mimi. Sasa unaniamsha usiku sasa hata. Sasa si ni ndoto. Hata sijui. Toka.
as uwezi kaa hapa hivi na sasa naenda wapi usiku saa 8 sana nane mimi nijue aje toka toka atoka atoka sura unakuja kulala kwangu nota na karo atoka na kwani kwani mimi ndio natengeneza doro sio mimi nimetengeneza doro si hiyo si shida yangu toka toka acha bishana hapa hata itake sijui mimi nikunu lakini shika enda na toka aipatie simu basi toka enda sio chupa una mkono toka sasa hii saa nane sasa saa nane nitaenda wapi hiyo shida yako toka mimi na story na kaka mtu hata ota na amani yake tu mimi na lala hapa ije nyizi hadi mahali bora usilale kwangu wewe lala hapa toka karo